ya national government imeletwa hapa, nataka kuwakumbusha ya kwamba sisi huko mjini Garissa tuliwaletea azimio la umoja, na baada ya hapo candidate wetu wa president Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametangaza rasmi ya kuwa yeye ni candidate katika election ya 2022. Kwa hivyo ningependa kujulisha ya kwamba Abdulmar amesema ya kwamba president amesema atatuelekeza, mwelekeo yake imetokea, chaguo lake ni Raila Amolo Odinga. Mimi ndio campaign coordinator yake ya North Eastern na Marsabit na Isiolo, na sisi nataka kuwahisi na kuwahisi na kuwauliza na kuwaomba ya kwamba candidate wetu ni Raila Amolo Odinga, na inshallah tutamlete, tutamkaribisha, tutafanya hesabu na yeye, na nina hakika atatuongoza vizuri. Kwa hayo, hii mambo ya tanga tanga ile sisa yangu ana amesema, lakini sisi watu ya Garissa hatutaki kujihusisha naye. Nataka tuwe watu wa azimio ambayo inaunganisha Wakenya wote, na ni azimio ambayo inashirikisha watu wote. Mheshimiwa Rais umri wake baadhi yake. Kwa hivyo nataka kuwauliza tukiwa watu wa kaunti hii, tumchague Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Menta karo Wilkan atika anwa ya dike anomala yang waksi asi paro badan bu isudah wala dadna wu jicili dadna wu nicili marka waxaan rabaa tiisa ba saabatee tiisa ku ekaado arintan kaun arintan ee to governor shaqan Garissa county oo talin nin walbana wuxuu ilaahay wuu qoruu ka heli asaga waxaan badan ugu dhabarka ku wato waxaan rabaa inuu iska daayo waad maasantin hadda waxaan u yeeli intaa ku mukarimisha bana DPP uje useme machache alafu malike bana county bana regional commissioner tufungie. Shukran Adher. Unajua ni Adher yangu japokuwa ni governor. Shukran Adher. Bwana, hii ni miezi ya sita tangu nije hapa, lakini hata hivyo niliwahi kufanya kazi hapa nikiwa kijana, nikiwa DO Dadaab. Wakati huo tulitakuwa natembea sehemu hii, ilikuwa ni division changa kabisa, na wakati huo kulikuwa na challenges wingi sana baina ya refugees na host community, na serikali ilijaribu sana kutatua. Na wakati huo tunashukuru sana kwa sababu serikali kuu kupitia pamoja na World Bank imeleta ile program ya K Dr. Deep ambayo imesaidia sana, na mtaani wakati huu tunaona maendeleo iko mingi sana. Kwa yale yote viongozi waliuliza, nadhani mkubwa wangu atajibu, lakini ya muhimu sana ni kuhakikisheni kwamba sisi tukiwa watawala hapa Garissa tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tuko tayari kushirikiana na wananchi wote ili kuweka amani, na hasa kuomba viongozi wale ambao wanaomba kura, tafadhali tuombe kwa amani ili tuhakikishe kwamba wananchi wanakaa sawa sawa bila fujo yoyote. Kwa haya machache ningependa kuuliza kabla sijamwalika DPP